mtu ambaye anaelewa mambo ya serikali na mambo mengine, ninasikia kuna maombi yamejibiwa. So nashukuru Mungu sana. Siasifiwe Yesu. Na jambo la mwisho ndio nisome kifungo hicho nikimalizia, ni kwamba hata leo asubuhi, kama vile mpendwa ni rafiki yangu, tulikuwa tukiomba, tunaomba. Leo mimi nikipenda mtu ama kitu huwa nakitaja kwa jina. Walituambia tuombee kanisa. Tukaombea kanisa maombi asubuhi, kwa sababu napenda hii kanisa nikaitaja kwa jina. Na hivyo huwa ndio napenda. Nikipenda mtu ama nikipenda huwa nataja kwa jina. Kitu kingine imeingia ndani yangu hata kwa familia. Niliwaambia hata tukienda kuombea ugali. So unajua ugali tunashukuru. Tushukuru Mungu ametupatia chakula, na tushukuru Mungu kwa sababu ya serikali ya Kenya. Wengine wenu hamtaelewa zaidi, lakini kuwa na rais Mkristo sio ushindi wa Kenya na sio ushindi wa Afrika, ni ushindi wa Wakristo. Kwa sababu kama kuna kitu kinapiganishwa, kama kuna kitu dunia imesimama kukipinga, ni kanisa. Na yeyote ambaye anapenda ama ni Mkristo ana vipingamizi kadhaa. Lakini sasa mkiona Mungu anainua mtu ambaye ni mcha Mungu, anafika mahali anakuwa kiongozi hata kuwe rais, sio ushindi wa Kenya. Huu ni ushindi wa kanisa la Kristo kwa ulimwengu mzima. Nikiwa nimesimama hapa, ninashukuru Mungu kwa kutupa ushindi huo katika jina la Yesu. Na tukimalizia tutakuja kuombea hiyo. Fungua Zaburi 115 mstari wa 16. Zaburi 115 mstari wa 16. Sitasema mambo mengi, ni machache tu ndio watu waende nyumbani, usiku iko karibu kuingia. Mumefika hapo? Biblia inasema mbingu zilizo juu sana ni mali ya Bwana, lakini dunia amempa mwanadamu. Amen. Mumesikia mbingu ni za nani? Mbingu ni zetu. Tutaenda huko likizo kupumzika. Lakini kile tumepewa ni nini? Ni dunia. Wapendwa, nataka kuwaambia kanisa la Kristo, wapendwa wote ambao wameokoka na wale watatufuata kwa mtandao, kwamba muda umefika kanisa ichukue usukani. Can you say amen? Muda ni huu, majira ni haya, mlima wa Bwana uinuke juu zaidi. Na mlima huu ambao ni Zion wameiguzia, ndio Bwana alisema ataishi hapo, atadumu hapo. Na mlima huo ni kanisa. Amen. Kwa sababu ya kupenda Afrika, mimi napenda Afrika. Huwa naona Afrika ni kama my homeland, ni kama nchi yangu. Na sasa hiyo nchi yangu sijui ni kama ndasema nini, lakini mimi huona Afrika ninaiona ni kama ndio nchi ya, si bara langu, ni nchi yangu. Napenda Afrika sana. Watu wa Saba kujeni hapa niwaonyeshe kidogo tu. Watu wa Saba very fast. Nikikamilisha 7 people. This is how it is. Unajua sifundishi, nataka kuonyesha mambo tutaombea na mambo tunafaa tuyafikirie katika jina la Yesu. Ona vile ilivyo, mko Saba. Dunia ama ulimwengu mzima, mafalme na mafalme yamezingirwa ama yamejengwa na milima 7. Yamejengwa na milima mingapi? 7. Na whoever, yule ambaye amekalia mlima mmoja, huyo ndiye anatawala. Iwe ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya, awe ni wa ufalme wa giza, atatawala kiufalme wa giza. Akiwa ni mtu wa ufalme wa nuru, atatawala na ataongoza kama mtu wa nuru. Amen. Now, the first mountain, mlima wa kwanza unaitwa mlima wa kumjua Mungu, wa kanisa, mlima wa religion. Ukisoma Isaiah 2:2 utapata mlima huo hapo. Huu ndio kanisa ambalo Bwana alisema atalijenga wapi? Kwenye mwamba. Hata nguvu za kuzimu hazitalishinda. Kwa nini?
Ni kwa sababu alikuwa amepatia mlima huu kuongoza milima hii mingine yote. Sasa ufalme wa giza unatamani sana kutawala hapa, ndio upeane maagizo kwa milima hii mingine yote. Na sisi kama kanisa tunasema hapana. Lazima tuseme tumechoka na kutawaliwa na giza. Wakristo tusiombee tu machakula na mambo mengine, lazima tujue vita tunapigana ni ya hali ya juu, si vita hii ya hapa chini. Sasa mlima wa pili ni mlima wa familia. Mkijua vizuri familia zimeshambuliwa. Ukiona watu wanaanza kuoana baba na baba hata wajui huyu ni mama, usifikirie ni rahisi. Kuachana na mambo mengine usifikirie ni mapenzi ya Mungu. Na kuna mlima wa uongozi, leadership, the mountain of governance. Hii mlima Wakristo waliacha kabisa, wakaachia watu wa ulimwengu ndio watuongoze. Unapata kuanzia chini mpaka juu, hatuna mtu wetu. Ndio sababu wakifika pale kwa parliament, ile masheria watapeana ni zile ambazo lakini sisi tutakuwa tu ni wakukula vitu ambazo hatujui zimetoka wapi. Mlima huu nafurahi sana kwa sababu hapa tuliko kuna jambo Bwana anatenda. Haleluya! Kuna jambo Bwana anatenda. Sema kuna jambo Bwana anatenda. Mlima huu nimeanza kuona vile mhubiri alikuwa anahubiri, nimeanza kuona kuna kitu Bwana anatenda. Tunahitaji ma-MCA ambao ni waokovu, wenye wameokoka. Tunahitaji mabunge ambao wameokoka. Tunahitaji marais ambao wameokoka wa Afrika. Tunahitaji hata mkuu wa kijiji awe ameokoka. Tunapoketi kutengeneza sheria na mambo mengine, waseme na Biblia inasema nini? Na Biblia inasema nini? Kwa sababu hii ndio katiba ya ulimwengu katika jina la Yesu. Can you shout amen? Sababu hiyo tutakuja kuomba. But the church, kanisa, tusio watu wa kuangalia hivi. Hapana, tuwe na maono kama ya ego. Tufike mbali, tuangalie na uongozi. Ndio sababu naona hata Wakristo waendange kuchagua. Tumepofushwa. Kwa nini hatuchagui? Na Mkristo ndiye ako na macho ya kuona. Unajua mtu hajaokoka hana macho, hata anaweza anguka kwa mkuki mdunge. Lakini wewe umeokoka, unajua kutofautisha huu na huyu. Hii ni nzuri, hii. Unapata Wakristo wengi wako kwa nyumba siku za uchaguzi. Uchaguzi kikuja tena mkiwa na right ya kuchagua, toka nje nyinyi wote. Wakristo mnafahamu mfanye kampeni ya ajabu. Kwa nini? Dunia ni ya kina nani? Dunia ni ya kina nani? Nataka muelewe hiyo. Dunia ni ya kina nani? Na mbona mnapatiana kwa wengine? Mlima mwingine tumefika wapi? Huu ni mlima wa media. Media hii mambo ya ma-TV na whatever. Media inamaanisha katikati, mpatanishi. Kama vile Yesu alipatanisha wanadamu na Mungu, tunamuita ni mpatanishi, ni medium. Sasa hawa watu wa kutangaza mahabari na whatever, social media, huwa wanatuselektia, wanatuchagulia kile tutakula, kile kitaingia ndani yetu. Ikiwa ni watu si wazuri, basi tutakula vitu takataka. Ikiwa ni wacha Mungu, tutakula vitu ambavyo viko na manufaa kwa mwili wetu na kwa roho yetu. Biblia ikisema ulinde moyo wako, si hatutaweka bodyguard hapa. Ni kulinda kile kitaingia kupitia macho, kupitia mdomo, kupitia masikio. Na sasa vijana wetu, mbona hamwendi kuwa majournalist? Mtu ambie mazuri ya Kenya, mazuri ya Afrika, mtu tangazie mambo mema, mtu letee hata mahope, si kutuvunja kila wakati, moyo tunavunjika moyo. Tunahitaji watu ambao watasimama kwa mlima wa media in Jesus name. Number 5, if I'm not wrong. Hii mlima inaitwa ni ya education. Mlima ya nini? Ya elimu. Ni nani wanatengeneza curriculum zetu? Ni yule ambaye anakufunza. Huyo ndiye anatengeneza maisha yako ya kesho. Nelson Mandela alisema education is the powerful weapon to change the world. Yani ni silaha ya ajabu ya kubadilisha nini? Ulimwengu. Sasa ikiwa Wakristo hatutaki kusimama kwa mlima huu, tunaachia wale wao upande mwingine, msitegemee mambo mazuri. Sasa nikiwaambia kuna shule zingine huwezi sema Yesu, nenda Amerika utashangaa. Hakuna kitu ya, lakini si tukitengeneza, tuwe walimu, tujitolee tuingie hapo. Kuna subject inaitwa siku hizi PPI,
pastoral whatever hapo kwa shule. Hata kwa shule tuko nayo, kuna hiyo subject huwa naenda kufundisha hapo. Unajua ni nini? Unafundisha watoto kando na hesabu, kando na physics, kando na nini, lazima wajue Mungu ni nani na wawe na karakta ya kiumungu. Hakuna kitu mbaya kama kuwa mwerevu na haumjui Mungu. Hiyo akili itakusaidia kuharibika, haitakusaidia kujenga nchi. Basi mlima huu lazima kanisa liuchukue katika jina la Yesu. Mlima huu mwingine wa 6 ni mlima wa business. Nakumbuka kitambo kwetu mambo ya business, ukiwa mwana business sana ilikuwa inaonekana wewe si Mkristo kamili. Hata wanakuambia kweli wewe ni mchuruzi wa aina hiyo, utachuruza hivi na uombe Mungu kweli na ikubalike. Na hata kuna mauongo that you can't be a billionaire kama wewe ni mwenye haki. Hiyo ni uongo. Kwa sababu mali si ya watu hawamjua Mungu. Mali ni provision tulipewa na Mungu kwa sababu ya kazi alitutuma huku duniani. Hakuna mtu atakutuma kazi ashindwe kukupatia whatever allowance and whatever. So kanisa, na kwa sababu ya upungufu na umaskini, those who have money, wale ambao wako na pesa, wanatunyanyasa mpaka wanatufanyisha vitu zingine. Hata hizi nchi za Afrika mkiona, this is the problem. Watu wanatutumia hivi kama remote. Acha nikuambie, simama mfanye biashara, simama mfanye kazi, muwe watu ambao wako na mali, tuweze kumtumikia Mungu tukiwa na everything in Jesus name. Business is our mountain. Biashara ni mlima wetu. Uchumi ni mlima wetu. Na tuweze kubadilisha system. Unajua kuna system za ulimwengu kuliko wa kupromote unuke, wanakushusha. Nimefurahia sana, nilikuwa nafuatilia kampeni ya our president. Alikuwa anasema, kuna slogan alikuwa anasema bottom up. Naomba na macho yangu kabla sijaenda mbinguni nitaiona hivi kitimia. Bottom up. Lakini system ya ulimwengu ni up. Ili mimi nipande nikukanyage kwa mabega. Lakini ufalme wa Mungu ni sisi wote tuinuliwe. Can you say amen? Simama tafadhali tuweze kuingia kwa mlima huu. Msibabaike, tutaomba Mungu atupe nguvu ya kustahimili. Pesa iwe ni kifaa. Tusimwabudu pesa, tumwabudu Mungu. Lakini pesa zitusaidie kuabudu Mungu. Nani amebaki? Mlima huu unaitwa mlima wa entertainment and arts. Ibi bintu by'imyidagaduro n'ubugeni. Unaona watu wakichora zile vitu kwa town, ukiona kitu kimechorwa, usifikirie tu ni picha. Kuna meaning, kwa usobanuro, kuna meaning behind every picture you see. Kila sanamu unapoiona kuna meaning inaitwa nini? Usobanuro, haricho bivuze, hari utafsiri wake. Unapoona hizi sports and whatever watu wanakimbia nini, ni vizuri sana. Hiyo ni ya wana wa Mungu. Unaona mtu anashinda tu bao hivi, anafanya hivi. What does it mean? Lakini Mkristo akishinda, for example, thank you Lord. Dunia tulikuwa tunaangalia World Cup, mpira wa ulimwengu mzima. Na kwa nini amepiga magoti? Inasemekana ni mcha Mungu. Hiyo ni injili imefika. Sio hivi. Na hii ni nini hata hatujui. Na wewe tumeona mtu amefanya hivi ati hivi. Unaona mwingine sijui amefanya hivi, unafanya hapana. Sisi si watu wa kuimitate, kuiga watu. Ulimwengu lazima utuike, sio sisi kuiga ulimwengu. Ingia kwa mambo ya films. Cheza filamu za kiumungu. Leta mambo ya kiumungu hapo. Michezo, makanisa tuwe na matimu ya masoka na vitu zingine. Ili wafanye nini? Kwanza wakicheza hapo, unajua watamwangusha. Aseme nimekusamehe. Na kwa nini unanisamehe na nimekuangusha? Unajua mimi ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu Wakienda kujivinjari, wanaona wengine wanakunywa mapombe na nini, anasema unajua mimi nimeokoka. Hiyo ni injili tayari imefika kwa soka. Kanisa la Kristo kwa ulimwengu, simameni. Hii milima yote ni yetu. Ndio sababu Biblia inasema mbingu ni za Bwana na dunia ni ya kina nani. Ningetamani kuona mkisimama tushike Afrika hivi katika jina la Yesu. Africa to God. Mungu tumupe Afrika. Milima yote tukifika hapo tunapata tu hapa ni mwenzetu. Kama hivi sasa hivi tunaangalia hapa kwetu. Sasa kanisa nitawaomba, ukienda kula hata kama ni ugali ama mko maombi, msisahau kuombea serikali ya Kenya. Hawa watu ni wenzetu. Kwa sababu
sisi wote tuna katiba moja. Zile vita ambazo hamuwezi kuziona, achana na za loko, international vita ni nyingi sana. Zingine za kiroho, zingine za kimapepo. Lazima kuwe na watu wa kusimama na serikali hii, tukimwombea rais na wengine, ili ushindi uendelee kuwa wetu. Pokea neno la Mungu. Asante sana. Now, nasikia tuombe. Nilikuwa nikiombea serikali kama sijapata wenye serikali. Sasa tumewaona. Nitakusii simama tafadhali. Na nyinyi msimame tafadhali. Tunaomba tu kwa kidogo. Maombi mafupi tu. Kwa sababu unajua kuna kitu inaitwa nini? Prophetic word. Prophetic word. Acts. Yeah. Now we are not seeing Andrew and the wife to Andrew. We are seeing the government of Kenya in front of us. Hiyo ndio tunaona. Na sisi sasa hatusimamii watu wa ulimwengu. We are from the government of heaven. Now, tunapoenda kutangaza, ni serikali ya mbinguni inaenda kutangazia serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na wana wa Mungu, ili kanisa liendelee kufaulu katika jina la Yesu. Amen. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakushukuru kwa sababu tunasema ni asante. Leo umetuunganisha na serikali hii. Tumeona serikali, tumeona wamoja kutoka Ikulu. Baba, tunasema shukuru Baba. Tunashukuru Yesu, tunawakabidhi mikononi mwako. Jina lako litukuzwe. Kuanzia kwa rais wetu, asante kwa rais wetu, kwa wafanyakazi wote wa serikali hii, wananchi wote ulichagua ili uongoze. Tunatangaza victory ili Wakristo washike milima yote. Baba, tunatangaza kushinda kwa milima yote. Yana dunia mikononi mwa watu wako. Tunasema Baba wa majeshi, kwa haya uliyofanya nchini Kenya tunakushukuru. Kwa maana tunawaweka mikononi mwako. Uendelee kuwashindia zaidi ya kushinda. Baba, usimame na wao. Wape hekima na uwezo na mamlaka, ili Baba wa majeshi nchi iwe na amani na uchumi. Inuke Baba kwa milima yote sasa. Isimame vema. Hallelujah. Thank you Jesus. Baba. Thank you Jesus. Baba. Yelone safogarde. Hallelujah. Elobine poigadre. Sikaro de control. Baba, kama serikali ya mbinguni, Yesu tunaombea tunatangaza saa hii uiwezeshe serikali hii ya Kenya iweze kufaulu katika jina la Yesu. Iwe Baba na ushawishi. Bwana, kuna mambo waliambia wananchi, Baba ieleweke. Kuna yale wamesema watayatenda. Baba, ninajua kama mwana mbinguni, Baba watumie. Kuna vipingamizi rais wetu, kuna vipingamizi William Ruto, kutumia naibu wake mbali sana kwa ubunge, tumia ufalme wa tumia watu wote, tunatangaza victory kwa serikali hii. Tunatangaza Baba, tunaiombea baraka, tunainua ushindi wa Bwana. Kanisa iendelee kama vile Bwana wa majeshi alikusudia. Ushindi na rais wetu, ushindi ushindi, sema ushindi, hata ushindi wa kanisa, kama ili ushindi wa kanisa Baba, ili kwa jina la Yesu. Hata mwanzo wa kanisa, asante Bwana, alao ni mdogo, lakini tumeona ukiinua Baba, ukiinua walio wasante, ukiinua walio mcha Bwana, ili Baba wa mabwana, baraka za Mungu na neema ya Bwana na injili takatifu ingie ulimwengu mzima. Asante kwa kubadilisha ulimwengu, kubadilisha Afrika kupitia Kenya, kupitia rais wetu Baba wa majeshi. Hizi zote zapata rais wanaomcha Bwana, wanaomsifu Baba, wanao Baba weka madhabahu katika Ikulu. Yesu Kristo ni asante kwa mapasta wanapopatikana. Sasa Andrew kwa wake Baba, tumewapokea, tumeona kanisa liko katika Baba wa majeshi Ikulu yetu. Tunashukuru Baba. Ninajua ya kwamba mahali hapo hakuko kanisa kuna kuanguka. Tumesifunia
tunajivunia uwepo wako na nguvu zako katika Kenya, ya kwamba taifa hili haliwezanguka kwa sababu tuna madhabahu, kwa sababu tuna mchabwa, kwa sababu tuna kanisa. Yesu usifiwe. Uhimidiwe Bwana wa mabwana, kwa sababu umo katika Kenya, sababu udhihirike katika kanisa. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Baba, hii familia ambayo imewakilisha Kenya, ndio Baba, ibariki. Na serikali ya Kenya, ndio Baba, hapa na serikali ya Afrika yetu, ndio tunawabarikisha. Ndio Baba, ndoto zao unazielewa, ndio miradi yao unaielewa. Ndio Tunaomba breakthrough in Jesus name. Uwabariki Yesu. Upenyo katika ngazi zote za maisha. Na kushuka Baba, tunawabarikisha kama wawakilishi wa mbingu. Tunawakilisha serikali ya mbingu kuja huku. Familia hii Bwana, siku moja tuwaone wakitangazwa kwa television, wakitangazwa kwa magazeti, kwamba Bwana ni viongozi kama hivi. Tunaombea marais wetu, asante kwa maisha yao yote, wapate upenyo, familia yao, watoto wao, kazi zao. Tunaomba mafuta kutoka kwako, wapate kibali kama vile Joseph, wapate kibali katika jina la Yesu. Ndoto zao Bwana zitimie katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu. God bless you. Amen. God bless you. We love you. Mungu awabariki sana. God bless. Mungu awabariki sana. Amen. Tunashukuru sana. We love you. Serikali. Asante ni Bishop. Makofi mazuri sana, makofi mazuri sana, makofi mazuri sana. Bishop ubarikiwe sana, barikiwe kabisa kwa maono alionayo, kwa kuombea ili kanisa liingie kwa milima yote 7 inayoakilisha ulimwengu. Na ulimwengu huu Mungu ameipeana kwa watu wake, na tunaona, sema tunaona, kuna maono, sema amen. Tumesikia na tunaelewa. Hii ni mwanzo wa Afrika. Sema amen. Sema amin. Kuona marais wanapoapishwa wanamcha Mungu, wanapiga magoti, wanasema utukufu, ushindi si wetu, ni wa Mungu Baba. Sema amen. Sema amen. Tutawaona wengine. Tunaanza, hii ni chanzo, hii ni mwanzo, tutaendelea. Tunashukuru. Tunasema ni asante Pastor Andrew pamoja na mke wake na marafiki pamoja na Gwigema. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Na tutoe salamu huko Ikulu. Pandishe mikono tukitoa salamu huko. Tunatoa salamu sana kwa rais wetu, kwa watu wote wa Ikulu, kwa serikali ya Kenya. Sisi tunaitambua na tunanyenyekea, tunaiombea usiku na mchana. Tunawasalimu katika Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Na tutafika tu huko. Si mtaenda kuimba huko? Mnawapenda? Mtawapokea huko wakuje kuimba? Wanasema watawapokea. Basi tukikamatisha, acha tuinuke sote kwa heshima ya Mungu na tumalizie tukiomba ombi moja tukikamatisha. Tunawashukuru wote, mmefanya vema kuja kuwapokea wageni wetu. Tutaendelea kuwaalika, watakuja mara tena. Wakuje mara tena. Wakuje.